Tuna milokole na msaa. Juzi tuna semina hapa, jitu linaitwa Niombele na cheka mtu kama chizi fulani. Unamletea mizaa Mungu. Mungu sio mzaa. Paulo anazungumza kwa Galatia 3. Anasema hivi, Mungu haziakiwi apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ibada za leo watu wana mizaa sana. Watu tunasifu na kuabudu, mtu analeta mizaa. Tuko kwenye maombi, mtu amegana, mtu anaangalia mabati, unaleta mizaa. Mungu hajawahi kufanya mizaa. Soma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna sehemu Mungu ameleta mizaa. Na wale wa Israeli kwenye safari yao walioleta mizaa, Biblia inaniambia ardhi ilipasuka, wakamezwa na ardhi, wakafutiwa mbali. Mungu sio wa mizaa hata siku moja. Usimletee Mungu mizaa. Mletee baba yako leo kuzaa mizaa. Baba yako nenda kamletee mizaa. Baba yako nenda kamletee mizaa. Sio Mungu. Mungu sio mizaa. Yeye hajawahi kufanya mizaa hata siku moja. Hajawahi kuleta utani hata siku moja. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Hajawahi hata kuongopa. Inakuwaje wewe unakuwa muongo? Inakuwaje wewe unaleta mizaa? Mheshimu ambaye yeye akuletea mizaa kwenye maisha yako. Ndio maana umeiona hata Jumapili ya leo. Ndio maana umepokea kawa mpya. Ndio maana umepokea kawa watoto. Ni kwa sababu Mungu alileta mizaa ulipotungwa hiyo mimba. Sikiliza nikwambie, Mungu ni wa haki. Jaribu kutembea kwenye haki. Jaribu kuwa na hofu na huyo Mungu. Ukamwona Bwana kwenye maisha yako yote. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Acha mizaa. Ndio maana nimesema asiyekuja na Biblia, asiyekuja na daftari, toka nje. Acha mizaa mbele za Bwana. Mungu hajawahi kukuletea utani hata siku moja kwenye maisha yako yote. Mungu anakupenda sana. Mungu amekuepusha na ngapi? Mungu amekuondolea hatari ngapi? Wewe hiyo mimba ingekufia ndani mtoto. Leo tusingekuwa pamoja na wewe. Mungu amekuondoa kwenye hiyo roho ya mauti. Ameachilia mtoto atoke salama. Leo umepokea jina, unaitwa mama fulani, unaitwa baba fulani. Leo unaleta mizaa mbele za Mungu. Ni wangapi wanafanya biashara lakini wanaingia kwenye hasara mpaka leo? Na wengine wameamua kususa kabisa. Wewe unaendelea na biashara zako, alafu unaleta mizaa. Acha mizaa mbele za Mungu. Mungu amekasirika leo. Acha mizaa mbele za Mungu. Mchungaji anapozungumza kwa sauti ya Mungu, Mungu anataka aheshimiwe sauti yake. Mungu anataka watu waisikie sauti yake. Wewe ni watu ambao Mungu anaenda kuwainua. Mungu anaenda kuwainua katika nyanja zote. Anahitaji watu ambao hawana mizaa, hawana upani. Acha upani mbele za Bwana. Bwana hajawahi kuleta upani wewe. Bwana hajawahi kuleta mizaa wewe. Yeye ni Mungu wa haki siku zote. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Kuanzia leo, acha mizaa kwenye ibada. Acha mizaa kwenye ibada. Acha mizaa kanisani. Kanisani ni sehemu ya kuinua jina la Bwana. Kanisani ni sehemu ya utukufu wa Bwana na sio sehemu ya mizaa. Tunatupa shida wachungaji mpaka tuongee maneno magumu. Acha mizaa. Umeokoka halafu unafanya usinzi huko nje. Umeokoka unatembea na dhambi huko nje. Umeokoka unatembea na maneno machafu kwenye kinywa chako. Watu wanakuogopa kwa ajabu ya kinywa chako. Watu wanakukimbia kwa sababu ya kinywa chako. Leo unakuja unasema mimi nimeokoka. Unaabudu pamoja na watakatifu. Unaleta mizaa kwenye nyumba ya Bwana. Unalewa huko mtaani. Wanakushika huko mtaani. Leo unaleta mizaa kwenye nyumba ya Bwana. Bwana amekasirika. Hasira ya Bwana inapowaka ni hatari zaidi ya mchungaji. Inapaswa uingie kwenye toba. Inapaswa uingie kwenye toba. Mwambie Bwana ninaomba toba na rehema. Mwambie Bwana ninaomba unisamehe. Acha mizaa na kalama na vipawa Mungu alivyoweka ndani yako. Yesu Kristo. Yuko Roho Mtakatifu anahudumia. Wote ambao wameinua vichwa, wote ambao wameinua macho na kumtazama Yesu, ya kwamba Yesu naomba unisamehe. Yesu naomba unirehemu. Kama unasikia kulia, endelea kulia, endelea kuomba toba. Mwambie Bwana naomba unisamehe. Asante Mtakatifu. Bwana Yesu tusamehe kanisa lako, tumekuwa na misa. Tunakuabudu wewe tukiwa na roho nyingine ndani yetu. Tunakuabudu wewe tukiwa pamoja na wachawi. Tunakuabudu wewe tukiwa pamoja na wazinzi. Tunakuabudu wewe tukiwa pamoja na walevi. Baba tusamehe asubuhi ya leo. Uwepo wako Bwana tunauhitaji. Uso wako Bwana usitugeuzie. Maana ulipogeuza uso wako wana